How many hours? Dan, la que hay que ver nada, sí, ahí oye. So wale wamefika sahi ya mweleo ni nini kinaendelea mwili isha atoleo enze. Unaona kwa hiyo hema hapo on my left side. Sanduku imekelewa hapo chini hapo mahali kwenye wao watu wamesimama. Sanduku iko hapo. So I think wanachukua samples. Then from there tutajua what next. Watu wameanza kutoroka ila harufu inatoka jamani. Wewe